asilimia kubwa ya jamii ya wamaasai wanaoishi karibu na mbuga ya wanyama ya amboseli wamekuwa wakishambuliwa na wanyama pori ili kupunguza visa hivyo bweni moja limejengwa katika shule ya msingi ya oldono oibor kama anavyotuharifu kering niafueni kwa wazazi na wanafunzi wa shule ya msingi ya oldonyo oibor iliyoko amboseli baada ya kujengwa kwa bweni la wasichana hii ikiwa ni katika juhudi za kuepukana na migogoro kati ya binadamu na wanyama pori lengo la kujenga bweni kama hii Tue, ni kwamba e, tunasaidia shule zilizomo katika e, aria yetu ya ambao wanahifadhi mazingara na wanyama tunajaribu kuwasaidia wanufaike e, na uhifadhi wa wanyama wa pori kwa hivyo e, bweni hii itasaidia hii shule ya odnb ni masomo yao haswa e, masomo ya mtoto wa kike wakati watoto walikuwa wanatoka walikuwa wanasumbuka sana na wanyama hata mpaka nakumbuka mwaka jusi 20, kulikuwa na ndovu moja ambayo saa sita mchana ilibidi sisi wasasi tuje tufukuze ndovu hapa nje ya shule fence iliruka ikaenda pale kwa jirani yetu hapo sopa tuliwaita watu wa kws wakaanza kufukuza hiyo ndovu kwa hivyo hata njiani wakija wanasumbukanga eneo hili hutumika sana na wanyama wanaotoka mbuga ya mboseli na ile ya savo mara kwa mara wanafunzi hukosa kwenda shule kwa sababu ya hofu ya wanyama hao and the last one is how you contribute to your local society because if we ensure that the girls we support are a strong pillar of their society, they spread the word, word. meaning if we have one girl being funded from that region, we have more knowledge spread to the other girls that education is possible and important. <laughs> haswa katika maeneo ambayo hushuhudia mizozo hii ya binadamu na wanyamapori One arm of a county government, you know, putting up a school or even the national government putting up a school, yes, it's going to be a relief, but not necessarily a big relief because the kilometers that students still have to walk to get to school, it's still very huge. And so we need to bridge that gap of schools. And whenever we put up a school, for it to be extremely very beneficial to, them, to the pupils, let us always have boarding schools. So these children, when, the, when these girls are brought here, of course, they will not be part of the movement.

having them in the dormitory, having so many wishes to, take, to talk with them, give them the goodness about education, they are unlikely to drop out of school. Licha migogoro kati ya wanyamapori na binadamu kushuhudiwa katika kaunti ya Kajiado, wakazi wa eneo hili wameweza kufaidika na kupata bweni ya wasichana kupitia uhifadhi ya wanyamapori pori. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Kajiado Kusini.